Ati baba gani hii? Baba gani? Hata kuingia DCI headquarter haruhusiwi. Baba gani? Watu usema ati baba. Baba amekuwa useless. What is fighting for is nothing. Ati baba. Ati maandamano. Nini? Eh? Hawezi kuruhusiwa. Sababu yeye ni ordinary citizen. Eh, Raila Amolo Odinga. Ni kama hawa watoto wa jacaranda. Eh, wako haido hawana kitu ya kufanya. Eh? Hana nguvu. Mwenye nasema Raila. Raila hana nguvu. Raila amekuwa. Old fashion ni kama nguo. Ya kitambo tulikuweko na peri bottom. Kwa wale wananjua. Ilitoka fashion. Raila ametoka fashion. Raila ni kitu kidogo na ndio kila mara nasema. Raila ni kitu kidogo. Kitu kidogo. Eh? Ameenda huko. Eh? Amekuwa humiliated. Embarrassment kubwa. Kwa family. Ati anaenda sasa huko kutetea Batiangi. Ati sasa, oh, lazima mfungue. Wewe kama nani? Kitu kidogo. We have one president. One president, Bill Samoei Ruto. Na ameingia for 10 years. Ile uchaguzi tutakuwa nayo ya president ni 2032. That's it. Hii kitu emeenda. Bila wanasema. Hii emeenda. Ruto ndio president. Miaka 10. Wacha anyorosa kila kitu. Uyu Raila Amolo Odinga. Alikuwa kumbe project ya Uhuru Kenyatta. Sababu wametuipia left and right. Uyu ndi angefunika ile uchafu yote. Hatunge chua wizi ile likuwe mewendelea huko. Ndiyo maana walikuwa nataka mtu ambaye anaenda kutetea wizi. Na bado hatuchachua. SGR bado. Hii pesa ya Europolis bado. Kuna vitu mingi itatokea hapa. Vila wameiba. Watu wanasema vitu yamepanda bei. PPI. Waliiba pesa PPI. Ndiyo maana vitu yamepanda. Chiulise PPI. 50 billion. Eh? Ni uyu. Ati wanatoa pesa huko. Treasury. Walipe maneno ya mahindi. Na hawa kulipa. Sasa nyinyi mnadanganywa ati vitu yamepanda. Vitu yalipanda sababu ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Jameni. Open your eyes. Raila ni mtu pure. Aye, kazi mwa kibichumba joy. Aye, approve this message 100%. Ndani, mbaka ime.